mwenyekiti. Nataka muende kwa mtabiri. Amesema tuje kwako ili ututabirie. Mimi na kumbukumbu kama hapa kijijini kwetu yupo kijana. Kijiji chenu kina matatizo. Nakuomba usiende kulima mahindi. Kwa nini sasa nisiende kulima? Usiende kulima, nakuomba usiende kulima mahindi. Kwa nini sasa? Anatakiwa kijana. Yote ule yatima awe kijana, awe mzee, lakini mwanaume atolewe kafara. Kafara? Mimi mwenzangu hilo nimelikubali. Tena nimelikubali kwa moyo mmoja. Tena natamani hata liwe asaidi. Kwa jambo hilo utanisamehe sana. Utanisamehe. Wewe shogangu, naona kichwa chako sasa hivi kimeanza kuingia funzi. Sasa kimeingia funza vipi? Mama, juu ya hilo. Shaka tu. Alipanga? Nipo mwenyekiti. Haya, naomba taarifa yako. Maana kajatakia moto baba. Yataungua. Kweli kabisa. Yaani shaka tu. Yaani ukija hapo utapakuta peupe. Unafanya nini kwani? Tulia. Tayari tushamkamata, tushamfunga kwenye mti mkubwa. Sasa sikiliza, ulinzi vipi kule? Ulinzi upo. Sasa sikia, nenda kule kaimarisheni ulinzi. Mimi nitakachokifanya ni kupiga mbiu haraka tayari kwa ajili ya tambiko. Nenda, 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 nenda. Sawa. Watulia. Watulia.